Stivo Simple Boy ameweza kuachia diss track yake kwa jina Bongomala akiwa target wasanii wa hip hop upande wa tizi. Ndani ya hii ngoma anadai kuwa ameongeza mshahara hadi akifika bongo wamchukua Kajala. Yani Mr. Simple Boy anajivunia kwa yeye kuna do kushinda yani marapa wa tizi, ndio maana hadi akifika kule tizi anaweza kumchukua Kajala. Na pia akajita yeye ndiye Simba Morogoro, na hakuishia hapo, aka address issue ya Rosari kumita Molo mama na kumwambia kuwa Rosari mbona vita na shemeji. Hapo akiwa anamzungumzia Calgraph Jones akamwambia rap hawezi, sio atamdeti, na mwisho akamalizia na Mwijaku. Hii ni baada ya Mwijaku kufanya ile video yake akichamba Kenya baada ya tukio la Calgraph Jones kuweza kuidisi etizi na marapo wake. So Mr. Simple Boy akamalizia na Mwijaku akisema Mwijaku awache papara, haki aise Stivo Simple Boy amekiwasha kukiwasha. So sikiza hii nyimbo yake tu kwa piece tu kidogo tu hivyo, sikiza vile ambavyo amechana, ame rhyme na beat tu pale tu hivyo. Na don't forget to subscribe to like katika channel hii ili news zinapotoka kama hivi wewe wa kwanza kuzipata. Hello Rosalie, bona vita na semeji, kwa rap uwezani wewe kuja ni kudeti.